Jumurai wiki makia wai pas Steven Kalonzo Musyoka ne reniganya rakumulira nyagusira Simon Ogari aseno nyana bwaro rekanirega ko muche serikali ya Kenya Kwanza ase mangana yobukurumi na gokonya ibirengo byubugima gucya saba Kenya waigo ingana yegeti gyechindege gya Jomo Kenyatta International Airport ne rototigire magega nyuranga serikali ya watumuro bwoko gania kwena negeti ekyo ocha se company ya mo Meya India wose Adan Holdings asikalonza tebire ejute konyarikana no nyanga ke woikabage ndere gutenena na ba Kenya na igogokana igoro yenganeyo boigo ya nyara ko bage ko machiwa mono no mo senator we county ya Kisii Muske Richard Mumoima Onyonka na kwa mauaji wa vijana wetu hapa Gen Z Kisii mulitia fora niliona nyenye mkichoma matairi mkishema Kenya imebadilika, atutaki wezi. Tunataka openness. Atutaki mambo ya siri, kama mnauza uwanja wa ndege kwa mfano. Huyo ni mambo wazi. Na ndio namsifu ndugu yangu, Richard Onyonka, seneta wenu, kwa kusimama wazi. Na kusema uwanja wezi kuuza, bila mazungumzo. Na seneta Onyonka, you become a statesman. In fact, you have raised yourself above KC. Huyu jamaa mtatuachia tuende na yeye Kenya nzima tubadilishe serikali ambayo inakuja so that Kenyans will live peaceably. Bila mawaji, bila kutisho. Leo asubuhi yule alikuwa acting inspector general wa police. Alikamatwa ko. Ameenda kusema pole. Idara nzima ya mahakama wakasema uwezi kuwa kiongozi wa hiyo. We are not through yet. Na watu kama hao. We want to follow them. Jio leo asubuhi Ismail na ndugu yake. Look, what is the other? Long, there's a very long name there. Na pia Bob, your own party leader. Jagi. Walikuwa mapotea today, mwezi moja wameshikwa na masubaru